Okay, karibu sana kwa Wamasindi Live, karibu kwa Wamasindi Live ambapo siku ya leo tumetembelea mradi wa maji, mradi unaotengenezwa na serikali ya Gavana Wangamati hapa katika soko ya Kabula. Ni mradi ambao unaendelea kwa hivi sasa, mradi wa ujenzi wa hili bawa la maji ambapo vile waona kazi inaendelea kwa hivi sasa ni kazi ya kuwekea solar panels ili huu mradi uweze kuendeshwa kwa kutumia nguvu za kawi ya jua, kwa sababu nguvu za stima ni bei ghali kwa wale ambao watatumia huu mradi kwa kulipa bili za stima. Ndipo serikali ya Gavana Wangamati hivi sasa imeamua kwamba miradi za maji kama hizi ambapo wanachimba maji alafu wanaiwekea tangi la kubeba maji ambayo itasambazwa kwa maboma za watu kwa kutumia mifereji, ina maji hizo, maji itatumwa kwa nguvu za jua badala ya kutumia stima. Hapa tuko siku ya leo ni katika mradi wa maji wa Kabula Community Water Project, mradi ambao waendelea kwa hivi sasa. Mafundi wako hapa na kazi ya kutengeneza zile machuma ambazo zitabeba solar panels ambazo zitaendesha huu mradi. Ni huu mradi utaendeshwa kwa nguvu za jua, na hivi sasa ni kazi ya kutengeneza hizo stands ama chuma ambazo zitabeba solar panels ambazo zitatumika badala ya stima ili kusambaza haya maji yaweze kufikia wakazi wa hiki kijiji au mtaa na wodi ya Kabula. Hivi sasa huu mradi uko katikati karibu na hospitali ya Kabula Health Center katika soko ya Kabula ndani ya Bumula sub-county ama eneo bunge la Bumula. Ni kazi inaendelea sasa, kazi ya kuegesha tangi la maji na vile vile kuegesha solar panels ama zile panels za kutoa nguvu za jua na kutengeneza stima ya kusukuma haya maji. Ni maji ambayo ni mradi ambao unatengenezwa na serikali ya Gavana Wangamati, mojawapo tu ya zile miradi mingi ambazo zaendelea kwa hivi sasa katika kila wodi, miradi za maji. Panels ambazo zitasukuma haya maji kufikia wananchi, nimeambiwa wako nazo panels 14. Hebu tuziangalie, naambiwa zimewekwa hapa kwa jirani. Tajaribu tuone kama tunaweza kuziona zile panels ambazo zimenunuliwa na serikali ya Gavana Wangamati kuweza kutumia kusukuma haya maji kufikia wananchi. Ni panels 15 ambazo zitatumika, ambazo zinaenda kuwekwa juu na ziweze kusukuma ile kawi ya jua. Hizi ni panels ambazo zaenda kuwekewa siku ya leo na ziweze kusukuma huu mradi wa maji. Hizi ni solar panels ambazo zinaenda kutumika kusukuma haya maji yaweze kufikia wananchi vijijini. Ni panels 15 ambazo 14 samahani, ni panels 14 ambazo zitaweza kutumika kwa huu mradi wa maji wa Kabula Community Water Project. Kumbuka kwamba hii ni mojawapo tu ya miradi kama hizi ambazo zimesambazwa kila mahali, kila eneo la kila wodi, ukienda katika kila wodi ya hii sub county ya Bumula, ukienda sub county ya Sirisia, uende sub county ya Kabuchai. Zote maeneo bunge 9 zina miradi ya maji, miradi ambayo inajengwa na serikali ya Gavana Wangamati ili kuweza kufikishia wananchi maji vijijini. Baada ya Gavana Wangamati kununua ile mashine ya kuchimba maji ili kufurahisisha kazi ya kuchimbia wanavijiji maji, sasa kwa hivi sasa maji yakishachimbwa sio kuwekewa ile pump ya mkono, bali saizi ni kuiwekea
solar panels na kuegesha tenki juu, alafu kuweka mifereji ili maji yafikie wananchi karibu kwa mlango. Haya maji yatazunguka hili eneo lote la Kabula yafikie wananchi, na hili tanki linawekwa papa hapa, hizi machuma tumeona hapa, na vile vile zile solar panels ambazo nimewaonyesha ni vile vifaa ambazo zinawekwa kwa huu mradi wa Kabula Community Water Project. Ni mojawapo tu ya miradi ambazo zinafanyika katika kila wodi ya hii kaunti ya Bungoma, wodi zote 45, ili kurahisisha kazi ya wamama ama mama zetu na dada zetu kutafuta maji na kupunguza ule muda wa kutembea kutafuta maji ya matumizi kwa maboma, na vile vile kupunguza yale magonjwa yanayotokana na maji ambayo sio safi. Hivi sasa Wizara ya Maji chini ya Gavana Wangamati inachimba maji, alafu inaegesha tenki na kuweka mifereji yale maji yaweza kufikia wananchi. Wanaweka hizi nguvu kawi za jua kwa sababu stima inakuleta malipo ya maji na kuwa juu, na inakuwa shida kwa wale wakaaji wa mapato ya chini kuweza kulipia maji. Hii ni kazi inaendelea katika wadi ya Kabula ndani ya Bumula constituency ama eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma chini ya usimamizi wa Gavana Wangamati. Litaendelea kuwaletea miradi mingine ambayo inafanyika chini ya usimamizi wa Gavana Wangamati tunapoendelea. Asante sana kwa kunitazama wa Masimbi Online TV. Nitarudi tena na miradi zaidi.